pia joto la kuelekea mchezo wa marudiano klabu bingwa Afrika baina ya mnyama Simba dhidi ya De Agosto ya Angola nalo linazidi kupanda, huku mashabiki wa klabu hiyo wakiendelea kununua tiketi za kushuhudia mchezo huo kwa kasi kubwa. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumzia hamasa ya mashabiki kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa zimesalia takriban siku mbili ama moja kuelekea mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Premier de Agosto, niseme tu ya kwamba maandalizi kwa upande wetu yameshakamilika kwa 100%, ikiwemo kuwapokea maofisa wote wa mchezo kwa maana ya match commissioner amewasili jana, referee assessor amewasili leo, na waamuzi wote wanne wamewasili hii leo vile vile. Kwa hiyo kila kitu kimekamilika. Na vile vile wapinzani wetu Premier de Agosto na wamesha wasili. Kwa hiyo mambo yako bam bam kuelekea siku yetu ya mchezo Jumapili ya Oktoba 16. Kwa upande wetu Simba tunaendelea na maandalizi. Hii leo tumefanya mazoezi yetu katika uwanja wetu wa Mo Arena na kila kitu kimekwenda superb chini ya mwalimu Juma Mgunda, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mazoezi ya leo vile vile hayakuweza kuzalisha majeruhi yoyote. Kwa hiyo tunaelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili tukiwa tuko kamili gado. Kwa hiyo niseme tu kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Kilichobaki hivi sasa tu ni mwendelezo wa kuuza tiketi, ambapo bado tiketi zipo nyingi. Tumeshamaliza tiketi za platinum kwa maana ya 150,000, tiketi za VIPA za 20,000, lakini mizunguko mingine yote bado tiketi zipo za kumwaga. Na nichukue fursa hii hii kupitia Sports Extra kuwaomba mashabiki wa Simba, tumebakiwa na siku chache ama saa chache kuelekea mchezo wetu. Kwa hiyo wana Simba waoneshe kubwa wao wa kununua tiketi kwa wingi. Lengo letu wana Simba ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa, kwa pamoja twende hatua ya makundi. Lakini wakati huo huo niwaambie tu wana Simba kwamba mechi bado mbichi, mechi bado ngumu. Bila support yao mambo yatakuwa magumu kweli kweli. Kwa hiyo kama wana Simba tukaungana tukaujaza uwanja Benjamin Mkapa, ambayo sisi kama Simba tunaitumia kama silaha yetu ya kwanza, kwa sababu Premier de Agosto hawajazoea kujaza uwanja, hawajazoea mashabiki wengi, lakini wakiingia Benjamin Mkapa mashabiki wamejaa pale 1060. Tunaimba na kucheza na kuzomea, watapagawa, tutapata ushindi kiulaini na hatimaye kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kizungumza hapo kuelekea kwenye mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Premier de Agosto ya Angola, mchezo ambao utapigwa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 10 jioni. Na wanakwambia hii ni mechi ya kumaliza kazi na itapigwa pale pale ambapo huwa atoki mtu Benjamin Mkapa siku ya Jumapili Oktoba 16. Ni mpira na burudani ya muziki utavipata ukifika kwa Mkapa. Kiingilio mzunguko shilingi 3,000, viti vya orange shilingi 5,000, VIP C ni shilingi 10,000, VIP B 15,000, VIP A 20,000. Tiketi za platinum ni shilingi 150,000 kukipata usafiri kutoka Hyatt Regency mpaka uwanjani kwenda na kurudi. Lakini tiketi hizo za platinum pamoja na VIP A zimeshamalizika. Hivyo zinazopatikana hivi sasa ni kuanzia VIP B za 15,000, VIP C 10,000, vile vya orange 5,000 na vile mzunguko shilingi 3,000. Kwa hiyo wanakwambia Simba nguvu moja, hatakiwi kubaki mtu nyumbani siku hiyo pale kwa Mkapa, pawe hapatoshi. Hiyo ni kuelekea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Premier de Agosto siku ya Jumapili.